إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Mwalimu, na kushukuru kwa juhudi ulizozionyesha leo katika kufuatilia somo lako la Qur'an. Ala kuzidishie kila la kheri, na naomba tuendelee hivyo. Kwa hiyo insha Allahu taala, ikiwa imetokeza tumebana pahala, tutakuwa tunakupatia msaidizi ili ushughulikie upande na msaidizi ashughulikie upande, kumaliza wale ambao waliokuwa nao msaidizi utakuwa unawasikiliza dakika ya mwisho, na kujua kama unawapangia ratiba nyingine. Jana tumekoma wapi katika somo letu? Somo letu gani jamani? Introduction to Computer. Aha, nielezeni sasa. Tumekoma wapi? Ndio tulipokoma. Tukasemaje? Tukasema hardware na software. Aha. Kwenye hardware tukasemaje? Asisome mtu jamani. Kwenye hardware tulisemaje? Naam. Ndio nini? Inawezekana ukione kitu halafu sikiguse? Kivipi? Tumeona jamani, TV pale tunawaona watu, lakini huwezi ukaenda ukamgusa kwamba subiria kidogo. Tumeona jamani. Kwa hiyo wote walioko kwenye TV ni software. Tumeona jamani. Kumbe swala la software na hardware halihusiani na kompyuta tu. Mmenipata? Ingawa ni mustalaha wa nini? Wa kompyuta. Tuelewa? Watu wa kompyuta ndio walianzisha mustalaha huu. Sasa nani ataye nipatia mfano kwa mwanadamu? Nini software na nini hardware? Simnona, sikukupatieni mfano wa TV jana. Leo mmejiletea mfano wa nini? Wa TV. Kwamba TV Z pale unaona mwandishi wa habari, tumeelewana? Haya, nani atatupatia mfano wa hardware na software kwa maisha ya mwanadamu? Kwa mwanadamu badala ya TV au kitu chengine? Amesema jiwa ni disagini. Jua ni ni hardware. Hata tujalie kwa jua ni hardware. Lile uligusi sababu lina moto. Hamjasikia hapo wameenda kwenye mwezi? Wanaenda kwenye mwezi sababu mwezi ule ubaridi. Lakini jua hawezi kwenda. Jua linatoa moto. Tukisema unaona jambo huwezi ukaligusa, haijamaanisha masafa. Ukasema gari ile ni software. Kwa nini gari ile ni software? Siwezi kuigusa, naiona, siwezi kuigusa, lakini ikifika hapo kwenye gari kutoigusa. Kwa hiyo sio swala la masafa, ni swala la uhalisia. Kwamba uhalisia wa yule aliyoko kwenye TV tumjua vizuri, si jirani yetu, na ametoka ametuaga anaenda kazini tukamwona, lakini hapo wakati tunamwona pale kwenye picha hatuwezi tukamuuliza, yule mgonjwa
ulimpitia hospitali vipi? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo jua ni hardware, tupo pamoja. Na moto ni hardware, mtu asije kafikiria kwamba moto ni software. Kwa kuwa nini? Atauona lakini hawezi kufanya, akaugusa. Na mbingu ni nini? Software. Mbingu ni hardware. Tumeelewa jamani? Mbingu ni hardware. Haya, katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu kwangu mimi, kwako wewe, kwa jirani, kwa dada yako, nini hardware na nini software? Mwalimu, ngoja. Naam. Mwalimu amekuwa yeye ndio mtu wa mwanzo kujibu siku zote, kiasi uchaguliwe kuwa wewe ndio msimamizi wa darasa. Software ya mwanadamu hivi vile vya macho, kama na mwangaza ile pale. Basi katika macho yangu itakuwa picha yake hiyo, ukitulia ukiangalia vizuri. Mpaka miwani. Najua picha yake imo kwenye macho yako. Lakini mpaka kwa miwa? Kwa miwa. Na hivi pia hapo. Naam. Na hivi pia. Ndio nasemaje? Picha yake hasa. Una kilichoko kwenye macho yako au kwenye macho yangu ni kivuli. Sio picha, sio picha yake. Huwezi ukajua kwamba huyu ni fulani, ni fulani. Lakini kwenye miwani kule, tunaelewana? Picha inakuwemo. Mnajua kwa nini hamjapatapo kusikia kwamba Dar es Salaam ametobolewa mtu macho? Eh, hamkusikia? Yule alikatakatwa, aliingizwa visu, tumeelewana? Wakamalizia macho. Sababu gani? Alifikiri amemuua. Sababu mtu aliyeuliwa, tumeelewana? Wanatoa yale macho, tumeelewana? Wanaipeleka kwenye darubini, picha ya mwisho ana inaonekana. Tumeelewana? Kwa hiyo yule muuaji anakuwa ni rahisi kufanya nini? Kasa yule anaelewa yale mambo. Ni muhalifu sie wa kawaida. Kuna wahalifu wanasomea. Tumeelewana? Kuna wahalifu wanasomea, kwa hiyo ili apoteze ushahidi amtoboe nini? Macho. Yeye alifikiria amemuua. Sababu baada ya kumpiga na kumchoma visu na kumchoma visu, sauti haikutoka tena wala hakumuona kutikishika. Kwa hiyo kafikiri nimemuua, akamalizia nini? Macho. Sasa ili wakitaka kufuatilia muuaji ni nani, hawatopata mboni za macho za kwenda kufanya. Ni juzi juzi hapa, haina hata miezi minane. Kama miezi mingi, labda miezi mitano sita. Ni juzi po. Juzi juzi. Kwenye mwaka jana nani, Oktoba hivi ndio tukio lilitokea. Huo sio mfano wa software. Naam, nani atatupatia? Tupe mfano wa software. Hai kidogo. Mfano mnaoitoa sio. Naam. Damu si inatoka tunaigusa? Tumekuambia kitu chochote ambacho kina uwezekano wa kuguswa ni so? Ni hardware? Ni hardware. Ile picha iliyomo kwenye TV, si umesema kwamba damu mpaka uitoe? Kumbe kuna uwezekano damu itoke. Ile picha iliyo kwenye TV, kuna uwezekano itoke? Huwezi kuitoa. Mmenipata jamani? Ehe, bi mwalimu sasa. Ubongo sio software. Unaguswa ubongo, unatolewa kabisa na ubeba mkononi. Akili. Akili. Lakini tunajua kwamba ipo. Tumeelewana jamani? Hii kuiona, tulivyosema kitu unachokiona, yani ni kitu ambacho unayakini kwamba kipo. Na kawaida mara nyingi
kile ulicho nacho na yakini kwamba kipo ni ulichoki kiona. Lakini kuna vitu ambavyo kwamba tunajua kwamba vipo hatujaviona. Na kuna hata hardware nyingine ambazo hatuzioni. Tunajua zipo malaika. Tumeelewana? Kuwepo wapo. Tumeelewana jamaa? Hivi mimi na nyie nani kamaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tumeelewana? Akili, tumeelewana jamani? Akili ni nini? Ni software. Kuwepo ipo. Hakuna anayejua urefu wa akili, ina rangi gani, ni ya blue ya kijani, fupi ndefu, pana nyembamba, hakuna mtu anajua. Lakini kuwepo hii ipo. Ndio maana mtu akienda hospitali wakasema huyu akili zimefanya nini? Zimemtoka. Akalazwa kidongo chekulu. Kwa hiyo akili ni software. Moyo vipi? Moyo na hardware unaweza kutolewa. Kwa hiyo moyo na damu ni jambo la kawaida vinatoka tu tunaviona. Tumeelewana jamani? Upepo. Tumeelewana? Upepo na hardware. Upepo. Sio swala la kuzuia, ni kugusa. Si hapo unausihisi kwenye nini? Tumeelewana? Upepo na hardware hapo. Tumeelewana jamani? Pumzi ndio hebu fanya kama utohisi. Utahisi tena mirija miwili hasa? Umesemaje? Umesema upepo. Neno chini ndio mtafano wa binadamu, unakwambia kwa binadamu itakuwa ni pumzi au vipi? Pumzi na upepo. Nimekupata sasa. Ni jambo la kawaida. Zote ni hardware. Huu wa feni ni hardware sababu unauhisi kabisa. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Hard ni kigumu. Umenipata? Kwa hiyo jambo la mwisho jana tulidili na nini? Jambo la mwisho kabisa. Sio kichwa cha habari. Si tumeshajua kwamba tupo kwenye kichwa cha habari hardware. Tumezungumzia monitor. Tumeelewa jamani? Na max zetu zitachukuliwa yeyote aliyechora huu mwana chake. Sio class work ni nini? Homework. Tuanze kitu kimoja kimoja hapa. Kalamu. Salamu kene. Choreni. Hiki hapa ni mouse. Tumeelewana? Hiki hapa nini? Ni mouse. Mouse imegawanyika sehemu mbili. Hapa inaitwa nisikilizeni. Kwenye mouse imegawanyika sehemu mbili kuu ndio za msingi. Mouse ya zamani ilikuwa hivi. Naam? Pembeni kuna ionyesha. Pembeni ionyesha. Ngoja nichukue kwa.
mouse ya zamani ilikuwa hivi. Hapa ni wa ni waya. Tumeelewana? Huu ni waya. Tumeelewana? Hai. Kuna upande mmoja unaita right click na upande mwingine unaitwa left click. Umenipata? Hapa unahisi left click ni ipi na right click ni ipi? Right. Sijauliza, nime mouse hii nimekuchorea hapa. Right ni ipi? Huku. Tazama mouse. Hivi ukitumia hii mouse utakaa wapi? Si unaiona hii ilivyo? Ukiambiwa mchore mtu hapa, utamchora wapi? Utamchora hapa, utamchora huku, utamchora huku, utamchora huku. Mwenye kutumia hapo ni wapi? Sipataji. Kwenye haya. Wapi? Hapo kati na haya. Kwenye. Wapi? Utakapo kutumia. Haya, hili halitutusaidia lakini kuna vitu tuendako. Itatulazimisha tuwe tunatumia akili sana. Hili swali ninaloliuliza halitusaidii. Lakini nimeliuliza kwa malengo ya baadaye. Uhakika wa mambo utamchora mtu hapa. Si ataitumia atakaa hapa. Kwani mouse hiyo huyo ni? Utaitumia huku si ndio kunachomekwa kwenye kompyuta huko. Sasa utakaa tena huku wakati unataka kutumia. Si utakaa hapa. Kumbe right click ipo hapo. Sasa imekuwa kinyume na mlivyofikiria nyinyi. Tumeelewana jamani? Mmeelewa lakini? Right click ni hii na sio hii. Hapa hili swali hapa halitusaidii. Lakini nimeliuliza nina malengo ya baadaye. Kivipi? Kwamba usichukulie jambo kama ulivyolielewa wapi? Kichwani. Uhalisia uwezo kwa watu tofauti. Nimekuulizeni right ni wapi? Mkasema right ni huko. Sababu mnajichukulia nyie. Mkasahau kwamba mtumizi wa hii mouse hatokaa hapa. Atokaa wapi? Huko. Kumbe right ni hapa. Pameelewa kijana? Haya, andika. Right click sasa. Right click. Tari, na hii ni nini? Left click. Sio lazima uchore kiwe kizuri nini ya. Ndomana nikakushangaeni mnakosa kuchora nyumbani mwamjia kuchora. Sisi tunachokikusudia kila tunapokuomba kachore, tumeelewana? Tunakusudia fikra ikae wapi? Kichwani. Wala hatukusudii urembo. Tumeelewana jamani? Mnataka kwenda kutafuta sijui peniseli za rangi, uweke rangi. Sio lengo letu hapa rangi. Lengo letu tunataka fikra iweko kichwani kwako. Basi. Tayari hapa. Andika hivi. Kwamba tunatumia right click. Tunapomwambia kompyuta atufungulie jambo husika. Mwambie ni atufungulie jambo husika. Aku, aku tidak boleh yang mesti.
bado. Haya, nisikilize. Hii left click tunaitumia kwa kumwambia kompyuta kwamba tunachagua hili na hili na hili. Yani hii tunaitumia kwa kuchagua mambo. Tumeelewana? Nisikilizeni kwanza msiandike. Hii right, hii left click tunamwambia kompyuta kwamba tunachagua huyu na huyu na huyu na huyu. Yani tunachagua jambo hili na hili na hili. Tumeelewana? Lakini kompyuta anakuwa hajui tunawachagua hawa ili iwe nini. Mmenielewa? Nisikilizeni vizuri. Yani ilikuwa tuanze na left kabla ya na right. Tunatumia left kwa kumwambia kwa kompyuta kwamba hili jambo na hili jambo na hili jambo tumevichagua. Tumeelewana? Lakini kompyuta anakuwa hajui tunachagua kwa ajili ya nini. Je, tunachagua kwa ajili ya kufungua au tunachagua kwa ajili ya kufuta au tunachagua kwa ajili ya kuhamisha au tunachagua kwa ajili ya nini? Tumeelewana? Kwa hiyo yeye anatukubalia, anatuwekea vivuli kabisa katika kila tulichokichagua. Tumeelewana? Anatuwekea kivuli. Mumenipata? Lakini hajui kwa nini akatuwekea kivuli, sababu anakubali sawa na mchagua huyu na huyu na huyu. Akiweka kivuli anakuachia. Je, unataka kuwafuta hawa? Je, wataka kuwahamisha? Wataka kuwafungua? Almuradi anakusikiliza. Mumenipata? Baada ya kuchagua kutumia nini? Left click. Tumeelewana? Ndio unatumia nini? Right click. Unamwambia nafungua. Tumeelewana jamani? Si tulisema kwa kufungulia? Au unamwambia nafuta? Tumeelewana? Au unamwambia nini? Nahamisha. Mumenipata? Kwamba mouse ana sehemu mbili kuu. Left click tunaitumia tunapochagua mambo usiku. Na kompyuta anatuwekea vivuli kabisa. Mmenielewa? Tunafanya hapa sasa hivi zoezi. Baada ya kutuwekea vivuli anasubiria tumwambie tunachokitaka. Je, tunafuta? Je, tunafanya? Tunahamisha? Je, tunafanya? Tunafungua? Na mambo mengine kibao. Tumeelewana? Mumepaelewa? Na Abdi Fatma? Haya, andikeni sasa uso left click. Hicho mlichokielewa. Mbona muda mkubwa? Ani madogo mwandika nini yani? Mwandika gazeti wakati na mambo madogo? Msiandamane. Unaweza kusita hapo, ni mambo mengi sana, ni mfano. Unaweza kusita hapo kwenye mifano mingi. Mmenipata? Utayaona sasa hivi. Haya.
tayari. Hii hapa ndio mouse ya kawaida, mouse ya zamani. Umeelewa? Mouse ya sasa hivi ipo hivi. Mouse ya sasa hivi, unaona hapa mstari huu? Wameongeza kitu kimoja hapa. Mbadala. Una nini? Fatilia huku. Alafu uliza swali unaanza kubabaika. Hapa humu ndani mna kiringi. Tumeelewana? Mna kiringi. Kazi yake ni nini? Hicho kiringi. Nisikilize vizuri. Waweza ukafungua picha ikawa kubwa kuliko kioo. Tumeelewana? Kumbe ukiwa miguuni hutoona kichwa. Tumeelewana jamani? Na ukiwa kichwani huoni nini? Miguu. Kwa hiyo unaiendesha picha ili utizame miguu kavani. Kavani. Sini wamekueleza kwamba amepigwa picha, amevaa vile viatu ni mwanao. Tumeelewana? Ukaletewa picha kwamba mwanao tumemkuta amevaa viatu vyako. Yule mtoto kumbe hana adabu. Mwavalia na viatu nyie. Tumeelewana? Ukasema kweli, ukasema ndio picha hii hapa. Tumeelewana jamani? Ukaona kichwa ni mwanao kweli, ndio unataka kuhakikisha hivyo viatu alivyovaa ni vya kwake au vya vyako. Tumeelewana? Kwa hiyo utaendesha picha. Tumeelewana? Kuendesha kitu unachokishughulikia kwenye kompyuta kunaitwa scroll. Nisikilizeni. Kunaitwa nini? Scroll. Scroll ni nini? Kuendesha picha. Yaani kuendesha picha au maandishi au kitu chochote inaitwa nini? Scroll. Tumeelewana? Kwa hiyo kazi ya hiki kiringi ni scroll. Hii ni si. Tumeelewana? Hii ni si. Double L. S C R O double L. Nimemshangaa mwenzetu hapa, alikuniona nimefuta naye akafuta, alikosa kuchora nyingine. Yaani inaomba ufanye hivyo, uchore ninavyochora au uchore mbili, sababu kuna kompyuta ya kutumia nyumbani wauzi vya sawa hapa. Tayari? Ah, nisikilizeni sasa. Nani atatupatia kazi ya right click? Wewe. Kuchagua. Sisiki Fatma, mfahamishe nisikie. Nimemwambia atoe picha hii, nitoe na hii. Tulisema hiki kidude, hiki kiringi kilioko hapa kazi yake nini? Scroll.